Ni hivi majuzi tu President Dr. John Pombe Magufuli ametoa tamko kwamba michezo inaweza ikaruhusiwa kuanzia Juni 1 kufanyika kama kawaida. Naam, hii ni Basketball 255, ni session yako na mimi ni Eli. Nikiwa leo nakuletea recap ya wiki na kujua nini ambacho kimejiri katika basketball ndani ya Tanzania. Naam, baada ya tamko la President Dr. John Pombe Magufuli, tuliweza kuwatembelea viongozi wawili watatu na wadau ambao wanahusika na kikapu kwa namna moja au nyingine. Huyu ni President Fares Magesa, yeye ni president wa TBF. Anatoa tamko ni nini ambacho hanacho au ambacho amekipata kuhusiana na tamko President. Nasema tu kwamba nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, kwanza kwa kuona umuhimu wa michezo. Na kila pili kuruhusu michezo ianze sasa hivi. Kwa sisi kama wana michezo tunashukuru kwa hilo. Na tunasema tu kwamba tuko tayari kuanza michezo yetu. Sasa hivi tunasubiri tu maelekezo kutoka Baraza la Michezo la Taifa ambalo ndio sisi mashirikisho na vyama vyote tunawajibika kwao. Na wao wanafanya kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo wao watakapopokea maelekezo yale baada ya sasa ya kukaa na wataalamu wa afya na wadau wengine husika, then itatoka maelekezo rasmi ambayo ni namna gani michezo iendeshwe. Kuna kuendesha bila mashabiki ambao kama baadhi ya nchi wameanza, kama Ujerumani unaona michezo mingine inaendeshwa bila mashabiki. Kuna wengine wanaendelea lakini wana control tu jinsi watu wanavyoingia katika viwanja, kusiwe na msongamano kwanza katika namna ya kuingia. Lakini pia tahadhari zingine zichukuliwe, kunawa mikono, kutumia sanitizers, kutumia barakoa kama inabidi na kadhalika. Lakini na kumaintain social distance. Kwa hiyo yote ni mambo ambayo tutayangalia. Lakini nyingine ni wachezaji watakaocheza na officials. Je, watatakiwa kupimwa afya zao nao kujulikana kwanza kabla? Vyote hivi sasa, na kama kunahitajika kupima then kuna namna ya kupima kwenyewe sasa. Itafanyikaje, kila baada ya muda gani? Maana kama sisi tuna ligi imeanza toka mwishoni mwa mwezi February kama unakumbuka, ambayo inaendelea. Sasa ni kitu ambacho ni continuous. Sasa utaratibu ule wa kuangalia afya za wachezaji hawa mara kwa mara pia utakuwaje? Na namna ya kuwezesha sasa. Kwa sababu kuna namna ya kuwezesha, kama ni kupima, watu watahitajika kwenda hospitali gani kupima, vifaa na gharama zote zile zote ni vitu vya kuangalia. Kwa hiyo mara baada ya maelekezo hayo kuyapokea, sisi tutakaa sasa kama shirikisho na katika vikao vyetu mbalimbali. Katika shirikisho tuna kamati ya au commission ya ufundi ambayo ndio inashughulika na uendeshaji wa mashindano yote. Commission ya ufundi itakaa, alafu kuna commission ya tiba nayo itakaa, ambayo ndio yenye wataalamu wa tiba sasa katika michezo, na watatoa ushauri wao, and then mali mapendekezo yatakuja katika vikao sasa husika vya shirikisho na maamuzi yatafanyika. Na sisi kama shirikisho tukishaamua tutapeleka kwenye vyama vya mikoa sasa na wadau wetu mbalimbali. Wale wadau sasa nao watakaa katika vikao vyao na watatengeneza utaratibu wa namna gani sasa kutekeleza maelekezo haya ya serikali, kama ni ligi itakwendaje na itaendeshwaje kulingana na maelekezo yatakayokuwa yametolewa na wataalamu wa afya na serikali. Sasa hayo yote ni mambo muhimu ya kuzingatia. Kwa hiyo vyama vyetu vitakaa, tuna vyama vya waamuzi, vyama vya makocha, wote hao nao ni wadau wetu, ni washirika wetu katika shirikisho la mpira kapu. Na watakaa, watatoa mapendekezo yao, alafu naamini tutakwenda vizuri tu. Lakini all in all tumefurahi sana kwamba sasa michezo inarudi. Na hata kama mashabiki watakuwa hawawezi kwenda, naamini itakuwa ni fursa sasa kwa vyombo vya habari kutumia fursa hii kufikisha zile content sasa kwa audience ambao labda hapo awali ilikuwa haiangalii michezo hii au kwa sababu watu wako busy. Lakini sasa hivi kwa sababu bado hata kama tunafunguliwa, lakini bado kuna watu wengine wataendelea kubaki majumbani. Kwa hiyo wale watahitaji burudani. Kwa hiyo michezo ni burudani. Si huyo tu, Bwana Okare Emesu, rais wa BD, moja kati ya ligi ambazo, moja kati ya chama ambacho kinasimamia ligi kubwa na ndefu yenye ushindani sana hapa Tanzania. Naweza kusema ndo ligi pekee ndefu yenye ushindani mkubwa kwa hapa Tanzania, ligi ya RBA Dar es Salaam. Naam, yeye anatamko pia kusema, kutujuza ni nini ambacho anadhani kitafanyika baada ya tamko la rais. Kwanza kabisa tumefurahi kama wana basketball, washabiki wamefurahi sana, kwani tulikimisa sana kikapu chetu. Na kwamba isitoshe, tulipata mwongozo wiki iliyopita kutoka BMT kupitia waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo, Dr. Harrison Mwakembe, kwamba wenzetu wa football peke yao wangeanza.
sawa, tulifurahi, ilionyesha nia nzuri, lakini tumefurahi zaidi baada ya kupata mwongozo kutoka kwa Rais Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwamba michezo yote nayo isiache nyuma. Hii imetutia faraja sana, na katika hatua ya kwanza tumeitisha kikao ambacho kitafanyika Ijumaa ijayo kati ya chama cha mkoa pamoja na wenyeviti wa vilabu vyote, kama mnajua mkutano unaitwa Presidential Council, ambapo tutakubaliana vitu vitatu vya msingi. Ajenda kuu katika mkutano huo utakuwa kwamba ligi imesimama kwa zaidi ya siku 60. Kanuni zetu hazina mwongozo kwamba ligi ianze upya au isianze upya. Sasa tunataka kwa pamoja tujadiliane jinsi gani tunavyoweza kuendeleza hiyo ligi, kwa sababu kama unakumbuka raundi ya kwanza ilikuwa imeanza na kwa bahati mbaya haikufika hata nusu. Nafikiri kila timu zilikuwa zimecheza mechi 4 au 5. Sasa pale lazima tukubaliane kimsingi kwamba tunasogeaje mbele kutokana pale tulipopacha. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni kwamba tulikuwa tuna swala la muda. Kama unavyojua ligi yetu tulikuwa tumeipanga kwa muda wa miezi 5 hadi 6, lakini kuna miezi almost 3 imekatika. Sasa lazima tukubaliane kimsingi kwamba je, ligi wakati tutarudi tutaenda mizunguko miwili kama mwanzoni au tutaenda mzunguko mmoja and then twende playoffs. Hayo yote yatategemea na makubaliano na wadau kwa jinsi wanapotaka tusonge mbele. Kwa hiyo hiyo nayo ajenda ya pili. Ajenda ya tatu na ya muhimu zaidi, tukirudi kwenye maelekezo kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwamba tumeruhusu michezo, tuendelee kusocialize, lakini tuchukue tahadhari. Nafikiri hili ni swala la muhimu sana kwamba tunarudi kwenye michezo lakini lazima tuendelee kwa tahadhari. Kuna masuala kama kupata sabuni na maji tiririka viwanjani, kuna masuala ya barakoa, kuna masuala ya sanitizer ambazo zinatumika pale, lakini kama unavyojua basketball ni contact game. Kwa hivyo lazima tujue kuna njia gani ambazo tunaweza kujaribu kuhakikisha kwamba hawa wachezaji wetu hawa affected. Kama unavyojua basketball inachezwa na vijana, na vijana ni nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo hatutaki kuwaweka katika nafasi yote ya kuhatarisha maisha yao au afya zao kwa namna moja au nyingine. Lakini pia kuna swala la kupima joto la wachezaji kabla hawajaanza hayo mashindano, na pia kufuatilia kwa karibu kama kuna. Lakini hivyo hivyo katika huo mkutano tutajaribu kupata wataalamu wawili watatu kutoka Wizara ya Afya watushauri katika hali hii ambayo tunarudi kwenye michezo. Je, tutawezaje kujiendelea kucheza kwa tahadhari bila kuwa affected kwa namna yoyote? Yes, watakaa katika kikao na before June 1 haijafika na kusikilizia tamko la serikali. Baada ya hapo tutawajuza zaidi nini ambacho kimejili kutoka katika hicho kikao. Lakini kabla hatujamaliza show, tumsikilize mmoja kati ya wadau ambao wameathirika kwa namna karibu zote baada ya kikapu kusimama kwa hicho kipindi. Kuna watu mchezo ukiwa unachezwa wa basketball, kuna watu huwa wanauza maji, kuna watu huwa wanauza nguo, wanauza viatu, lakini mbali na hivyo kuna watu huwa wanafanya kazi za kufanya coverage kama sisi katika mchezo wa basketball. Lakini pia kuna watu huwa wanacheza mpira wa kikapu au tunazungumzia wachezaji. Wote hawa ni waanga na wameathirika. Huyu anayefuatia ni mmoja kati ya watu ambao wanajihusisha katika karibu vitu vyote nilivyovitaja hapo. Kwa hiyo maisha yake yameguswa kwa kila namna kuhusiana na coronavirus, hii likizo ya lazima ambayo ilitolewa na serikali. Tumsikilize akisema anachokisema kuhusiana na tamko la rais. Cha kwanza nimejisikia faraja sana kwa sababu naweza nikasema michezo ni sehemu ya maisha yangu, hususan basketball. Na basketball inanifanya mzunguko wangu wa maisha uende poa sana, nikimaanisha marafiki, kukutana na watu mbalimbali ambao sio marafiki kwa muda huu, kwa sababu umenipatia marafiki kwa kipindi kifupi, naweza nikasema hivyo kwa the way nilivyocheza basketball. Hiko cha kwanza. Cha pili, inaleta faraja pia kwa watu ambao wamefanya basketball kama maisha kwao, au michezo ni kama maisha kwao. Shukrani sana, ulikuwa nami Eli wa Basketball 255. Tuwe nao, tutakutana na wewe tena kesho tukiwa tunazungumza zaidi kuhusiana na basketball ya Tanzania na Afrika kwa ujumla.